Sasa mpaka watu wa Mount Kenya msaanza kusema Raila amewasaliti, sijui opposition itawatetea tena. Namba 1 mlisema Raila ni kihe. Raila bando hajatairi ni kihe. Acha neni na kihe, akona maisha ya kuishi pia yeye. Please leave my president Raila Amolo Odinga alone. Acha neni na kihe, aendelee kuwa kihe, hajatairi bando. Kama umeona umechoka, baba ndiye alikuwa anakutetea ndio uishi. Chukua babako, chukua mamako. Kama wako hai, chukua anko yako. Na kama wote wako hai, enda ufufue babu yako. Muende na yeye, asimame mahali Raila alikuwa amesimama, akutetee. Sawa, Raila ni kihe, hajatairi bando, muachane na baba, akona maisha ya kuishi. The man has sacrificed 99% of his life. Kwa Wakenya, what do you give him? You have been so, the political life has been so injustice, achane na.